Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapenda Mungu TV, na hii leo tunakuja tena na somo zuri zaidi kutokana na tiba zetu za siri, tiba mbadala, tiba ambazo za siri ambazo tumeachiwa na babu zetu na ndugu zetu walitangulia mbele za haki huko nyuma, alipita alitumia hizi dawa na kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kuponya, wakawa ni wenye kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awali yote tunakuomba kama unja subscribe, usahau kusubscribe, usahau kuweza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pete mbazo tuma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Jina langu naitwa Dr. Mangulingwa au Mwalimu Mangulingwa, ambaye ni host mwenyewe, the host himself. Nipo hapa ndugu zangu katika hali ya kutaka kusaidiana katika kutarajia raza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo nimekuta ni faida hii. Na faida hii inatokana na mti, mti ambao unafahamika sana kwa jina la mjafari. Mti ambao unafahamika sana kwa jina la mjafari. Huu mjafari ni mti, na mti wenyewe ni mti tiba, mti dawa, mti ambao wenye kufanya manufaa mengi sana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikofahamu, mjafari katika tiba zenye kutibia maradhi, inatibia maradhi mengi sana. Huu mti wa mjafari unavyoona unatibu maradhi ya homa kali. Maradhi ya homa kali. Kama una homa kali sana, basi tumia huu mjafari kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, homa yako itakuwa ni yenye kushuka. Kwa huu mtu wa mjafari unavyoona unatibia sana maradhi ya UTI. Kwa wale watu ambao wenye UTI sugu, tumia huu mtu wa mjafari, insha Allah utakuwa ni wenye kuponya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia huu mtu wa mjafari ni tiba nzuri sana maradhi ya tumbo, hasa matumbo ya kina mama. Yanasaidia sana maradhi hayo ya kina mama, hasa chango, hasa ngiri kwa baba kina baba. Lakini pia kwa maradhi mengi sana, huu mti wa mjafari huwa ni wenye kukusaidia kukuponyesha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huu mti wa mjafari una faida kutibu maradhi mengi, hata mengine nikiyataja hapa na sala, subhanallah, hata maradhi haya. Lakini kwa mti huu huu wa mjafari, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameutia nguvu sana huo mti, na huo mti ni wenye kuponya maradhi mengi sana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni, nafanya yote haya kwa ajili ya tajaraza za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-yawm, al-yawm al-jum'a. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Na tumeshatoka kuswali swala ya Ijumaa, tupo hapa tunarekodi hii video kwa ajili tu ya kutarajia raza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatafuta raza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile saa, saatul ijaba ambayo ipo ndani ya siku hii ya Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu atujibu majibu maombi yetu, na insha Allah Mwenyezi Mungu apate kuwaponyesha wale wote ambao wenye kuwa na maradhi mbalimbali tofauti tofauti. Kama unanisikiliza na maradhi yako, basi tawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye rahma, Mwenyezi Mungu ni mpole, Mwenyezi Mungu ndio mwenye sifa ya kuponya, na insha Allah kwa sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuponya. Wewe mama yangu ambaye anaumwa, baba yangu anaumwa, kaka yangu anaumwa, dada yangu anaumwa, mjomba yangu, shangazi yangu, wote mnaumwa, hata wale wadogo zangu walikuwa chini ya umri wangu, na kuombeni, tawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuponya. Unaweza ukakaa kwa muda mrefu na maradhi yako ukajihisi ukata tamaa. Tushaambiwa la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuponya. Na haya maradhi uliyokuwa nayo, unaweza kaona kana kamba, ukaona kana kwamba haya maradhi kwa kuwewe ni kama mtihani mkubwa sana ambao umekuelemea. La hasha, ndugu yangu. Inawezekana katika haya maradhi uliyokuwa nayo kuna khairi nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Inawezekana kuna mitihani mingi sana ambayo ya ajabu amekuepushia. Inawezekana kuna mitihani, kuna ajali, kuna matatizo mengi sana amekuepushia kwa kuweka wewe chini kitandani umelala hujatoka huko nje. Na inawezekana kwa maradhi hayo uliyokuwa nayo kuna msamaha madhambi mengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe kupitia sababu ya hayo maradhi uliyokuwa nayo. Kwa hiyo kinachotakiwa, jambo la msingi ni kwamba tuwe ni watu ambao wenye subra. Tumeshaambiwa fasbir sabran jamila. Tuwe ni watu ambao wenye subra, subra, subra zilizokuwa ni nzuri. Tusiwe na subra ya manunguniko kwa baadaye, naumwa tena, nitafanyaje mimi, siponi, nimetumia kila na dawa sijapona, hivi na hivi. Hapana, useme hivyo. Tawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimkufuru. Uwe ni mtu ambaye upo katika mazingira ambayo ni mazuri kabisa,
uwe ni mtu ambaye mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mitihani yake hii aliyo tujaalia. Kwa sababu tushaambiwa katika ile nguzo za imani, miongoni nguzo ya imani ya mwisho ni kuamini katika ile kadari ya Allah, khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Hakika ya shari na khairi zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kikuta jambo la shari, ujue limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba ni mtihani kwako. Likikuta la khairi, ujue limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba ni mtihani kwako. Kwa sababu unaweza kuona ipo ikaona ni khairi kumbe ni shari kwako. Ukaona ni shari kumbe ni khairi kwako. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutuafikisha. Kwa ndugu zangu naombeni, kwa nyinyi ambao wenye maradhi au sisi wenye maradhi, kwa sababu wote sisi ni wagonjwa. Sisi wote ni wagonjwa. Kwa yule yeyote mwenye maradhi, maradhi ima ya homa iliyokuwa kali, au ana maradhi ya malaria iliyokuwa kali, au ana UTI iliyokuwa kali, au huyu mtu ama tatizo ya tumbo, ana chango, ana ngiri na maradhi mengine yaliyokuwa makali, tafuteni huyu mtu mti wa mjafari. Alhamdulillah. Tafuteni huo mti wa mjafari. Utapokuwa umeshapata huo mti wa mjafari, nenda baka katika huo mti wa mjafari. Nenda na sadaka yako. Kama unaweza kuwa na punji za ngano au na nafaka au una unga au na chochote kile. Ukishafika pale, chuchuma chini, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, hakika mimi ni mja wako. Hakika mimi na maradhi kadha. Ya Rabbi, nimekuja katika mti huu na kuomba wewe kwa nguvu zako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uchuma mti huu, ima magome yake au majani yake au mizizi yake na ukata. Basi ya Rabbi, na kuomba ikawe shifa ya kuniponesha maradhi yangu nilikuwa nayo, kwa kutarajia rahma za kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya Rabbi, hii sadaka yangu naweka chini hapa kwa viumbe ambao walizunguka huu mti, na kusudia sisimizi, mchwa na dudu wote, ni sadaka yao nimewapa. Kama nimeuja na mkate huu, nimeweka kipande cha mkate, wale kama sadaka yao, kwa sababu wale ni viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale sio majini. Na kusudia hapa sadaka hile anapewa wale viumbe vidogo vidogo, mfano sisimizi, kuna mchwa, kuna baadhi ya vidudu vingi sana vipo vinapatikana, au wadudu tofauti wanapatikana pale. Kwaona mwaga ile nafaka ile kwa nayo, kwa kutarajia radhi Allah subhanahu wa ta'ala kama umetoa sadaka pale. Baada ya hapo, chukua panga lako, kata mzizi wako au kata magome yako au kata majani yako, rudi na nyumbani. Naam. Mmeleka vizuri hapa? Naam. Baada ya kurudi nyumbani, cha kufanya kitu kimoja. Utafanya kitu gani? Iwapo kama utakuwa umekata magome, basi utachomisha hayo magome. Kama umekata mizizi, basi safishe, chemsha hiyo mizizi. Kama ni majani, basi safisha vizuri, chemsha hayo majani. Afadhali katika vyote hivyo, unaweza kutumia kunywa. Sawa eh? Unaweza kutumia katika mtindo wa kunywa. Utakuwa unakunywa vipi? Unachemsha, unakunywa glasi kimoja au kikombe kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku. Kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku. Kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku. Ndani ya siku saba, kwa wale wenye homa au malaria au UTI, itakuwa yenye kukata kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale wenye tatizo ya uzazi, pia anza kutumia kwa muda wa siku 10, siku 21 au siku 30, vile ambavyo utavutamani kutumia hii dawa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati unatumia hii dawa, ikumbuki kwamba kuna wengine wale ambao wenye kuenda kununua dawa madukani, kule wanaipata ile ya unga. Utakuwa umepata mjafari wa unga rangi yake kama hiyo, basi huo mjafari wa unga unachofanya kitu kimoja tu, utarudi nyumbani, utapika uji wako, utachanganya na uji, utakunywa ile uji, au utachukua anza kuchemsha vile vile ukanywa, yote inafaa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ni mwenye kuponya. Na hii ndio faida ya huo mti unafanywa kwa jina la mjafari. Tumeelezea kwa uchache. Naam, meleka vizuri. Tumeelezea kwa uchache kwa tarajiaza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kuombe ndugu yangu, mwana mangulingwa. Mangulingwa sio jina la mashaitani, ni jina tu, mwana mangulingwa. Kama wewe bado ja subscribe, usisahau kusubscribe. Ndugu yangu, bonyeza alama subscribe hapo. Naam, bonyeza kengele hiyo. Naam, hey, weka all notification hapo. Naam, sasa hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pete tutapotoa tumeituma. Tukiituma tu, notification inakuja kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mwisho ni kuombe, kama bado ja subscribe, subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.